chika, awezi, awezi. Kambo chumani. Kwani huko umeacha aje mali? Mahindi tu. Mahindi? Na umekuja nayo? Ni na kama zimekauka, zimekuja hata kama ni za kusia kabana. Hakuna. Sikuwe bata mtafanya hiyo. Nani sikuwe mani? Huko, huko nimbani. Nimeacha Mungu. Nimeacha Mungu? Ujakuja na ye? Mungu anatembea kila mahali bana. Nimeacha kusia ujamaa. Niwaulizeni. Niwaulizeni. Mshainyeshewa? Mshainyeshewa? Ulinyeshewa? Tulisai. Mshainyeshewa mvua ya mawe? Mshainyeshewa na mvua ya mawe? Hai. Mimi ya mawe? Ya mawe. Ya mawe. Mshainyeshewa? Mshainyeshewa? Haipo inaliwanga hiyo mawe. Yeah. Haipo inaliwanga. Lakini mshainyeshewa. Kunyeshewa na mvua ya mawe. Unapata uko na maji tiriri. Lakini hiyo mawe haikumizi. Wewe ushainyeshewa. Na inakuwa kubwa? Eh? Siku moja nilinyeshewa na mvua ya mawe. Nilikuwa natembea, jua ilikuwa inawaka. Mimi jua ilikuwa inawaka, mawingu ikaanguka. Hai. Hai, mimi hiyo mara nyingine nilinyeshewa. Mawingu kuanguka hiyo mwaka, sasa mimi nikanyeshewa na mvua ya mawe, mawe na ambayo ikikugonga wewe unakufa. Ilikuwa mawe kubwa nikakumbuka ilinigonga, nikaishika, ikanigonga tena, ikagonga na nyingine, ikabidi nitoroke. Lakini hiyo mawe ikikugonga unaweza kufa. Ama hata si unaweza kufa, unakufa. Acha nikwambie. Lakini hawezi kashika, hawezi. Sasa mimi nimewasikiza. Nikasema uongee, sasa ndio mimi niwakatisha hiyo story. Mwachane nayo kabisa. Sitaki kusikia. Juu nyinyi mnanidanganya. Huyo anasema kulinyesha mvua ya mawe. Na hiyo mawe ilikuwa ina mwanga fulani. Akugongwa. Unasikia anadanganya? Mawe na mawe. Unakatisha story. Afadhali tu mnyamaze kuliko mwongee. Mnidanganye. Huyo na yeye anasema aliacha Mungu. Naye Mungu unatembeanga hivi na yeye hivi. Amwezi achana ukiwa nyuma hapo mbele. Sipi kama ushaiona hii ni trailer na hii ni car. Something acting like that. Trailer na car. Huyu ni Mungu ako mbele yako. Kashika. Ukiwa umekaa kwa trailer na huyo ni Mungu ako mbele yako. Acha nikwambie Mungu atangu. Anajaribu yani mradi ya mradi. Sasa hivi ndio anajaribu kuwashikisha sasa hivi. Mkuu hivi tilili. Hivi. Yaani ukiwa ushaiona sijui ushaiona kondoo? Kondoo. Unaona kondoo yenyewe? Kondoo ni mwanamama ndio mjinga. Nisha yeye ana kondoo. Nikajua kondoo. Ni kondoo. Na kondoo ni mwanamama. Akanibaia sukari na majani chai nipelekee wapi? Kondoo. Acheni niwaambie. Siku moja. Hawezi kashika. Siku moja. Hawezi. Bana mnaita majani kingine. Ilikuwa na majani. Sikizani sikai pale. Ni kingine. Ilikuwa na majani. Kachani. Wewe. Ulikuwa na kachani kingine. Wangani. Hiyo iliyopita. Hiyo iliyopita. Na ukakapeleka wapi? Auti. Wapi? Mama toka bado kaa. Ngoja dakika mabuka. Mtakazi wende kazi. Kazini haraka. Bana bela basi kazi. Tendo mane bela jana amka wende kazi. Amka hata mtoto anakuamsha anauliza huyo mtu. Anauliza huyo mtu akushika hivi na kwanza kumfanyisha kitu. Asikia vizuri tu amefanya kazi vizuri. Kazi kijana mzuri. Press wa kesho. Press wa kesho. Sasa, bwana unakaa tena? Angalia huyu jamaa. Kidogo hapo. Wewe unataka hiyo amka. Mshani huyo mtu bana. Mshani huyo. Hii reflector. Amka. Hii reflector. Nataka bwana ukienda kuona. Kio hiyo mlango. Wewe unaendesha na pikipiki wewe. Sasa, wewe ni kwa pikipiki. Na ngoja hii reflector sawa. Sawa. Safisha, safisha rada hapo. Safi. Hata mwili. Hata usafia mwili. Ni kitu ya maana tu bwana kujamba pale safi. Eh, huwezi kuwa tuko hivi unakaa parachokos. Parachokos unapiga wasio parachokos. Mshani bara. Sasa, unafaa uende kazini. Na ufanye kazi na bidii. Jumbari ya sabuni ya mtoto kama huyu akule si kukaa hii maisha. Sasa fanya hivi na kutoka toka twende. Toka twende. Toka twende. Mpelekeni. Mpelekeni. Naenda sisi mpelekeni. Wewe acha mtoi. Mpelekeni. Tutaonana. Afanye kazi. Tutaonana. Hao wazee hawakukutei. Simgote. Simgote. Hao wazee wana kutayani huyu mzee bana. Toka na mjagota. Wanasema hawakutaji. Simkuje mgote. Nyinyi mtaona neni. Lakini amwezi kashikana. Amwezi.